Wewe atafujo. Atafujo. Hassan. Bwana Hassan. Acha bana. Hapa ichimbwi. Bwana chimbwa. Acha hizo bana. Acha hizo. Sikiza bonza haichimbwi. Bwana chimbwa sio kwake. Achana na hizo. Sikiliza. Bwana chimbwa. Domizana hiyo. Atataka kutobesha pesa wewe bonza. Nani watamizana? Wewe utaongea. Au nyang'anyi. Sasa. Mbona bwana? Hayo. Wewe ni kaka. Angalia busara. Wacha hiyo kazi. Nani wacha? Nimeshakwambia toka jana. Nimeshakwambia toka jana. Wewe kama wamekupa kazi, wacha. Wacha sasa. Ina matatizo, wacha. Hicho kitumbua kimeingia mchanga, akiliki. Acha. Naitwa Nathaniel Philemon na ni mmiliki pia wa eneo hili, na kwa sababu tunaheshimu mamlaka ambayo inayotuongoza na mamlaka ambayo tuliwachagua, basi inabidi tutii na tusikilize kama mheshimiwa diwani alivyosema kwamba kisiendelee chochote, na mimi nasikiliza wito hilo, na sisi tutafanya chochote mpaka hapo mambo yote kama mheshimiwa diwani alivyosema, tutasubiria. Okay, tuna karatasi ambayo diwani ameisoma alafu akatoa maamuzi. Hiyo karatasi ilikuwa inaelekeza nini na hayo maamuzi unahisi ni sawa? Ni sawa mheshimiwa diwani alivyotoa, ni maamuzi mazuri. Karatasi ilikuwa inasema nini? Salamu kwanza, salimiana. Karatasi ilikuwa inasema kwamba kwa sababu kuna mgogoro kati ya hili shamba na vyombo husika, of course pande zote mbili hazikuwepo, kwa tu upande mmoja, na huyu mwingine ambaye alikuwepo ni fundi amepewa kazi, basi akaona ni busara kwamba vyombo vyote kuanzia kesho vikutane ndio tuweze kuongea ili ajue kwamba ni njia gani tutatumia ili tuendelee. Okay, ili eneo mmiliki wake ni nani? Na tumeona kwamba kulikuwa kuna kanisa, vitu vimetupwa pale. Hili ni la Philemon Molel na si vinginevyo. Na vitu gani? Ina takriban eka 7. Labda ni lini kwamba kuna uvamizi mwingi hapa? Ni jana tukiwa mjini tulipigiwa simu na mwangalizi wa eneo hili, akasema kwamba kuna watu wamekuja wamefyeka michongoma na wameanza kuchimba msingi. Kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama uko vizuri hapa kwenye kata yetu. Na kufika kwangu hapa ni kuonyesha pia kwamba viongozi tunapopata taarifa ya jambo fulani tuko tayari kufika kwa haraka. Sasa yamkini kuna mambo mengi yanaendelea huko na masuala ya mahakama na nini. Sisi kama viongozi tunaweza tusiingilie masuala ya mahakama, lakini nimefika hapa, maelekezo ambayo naweza nikayatoa hapa kwa sasa. Leo ni Jumapili, shughuli inaendelea kama mnavyoiona hapo, na tayari hii inaonyesha kwamba kuna mgogoro. Jambo lolote ambalo lina mgogoro, sheria huwa inataka kwamba jambo hilo lisimame kwanza, si ndio ndugu zangu? Ili kwamba kama sasa mgogoro, na kwa kawaida mgogoro ni mara chache unaona mgogoro unahusisha mtu mmoja individual, lakini kwa kawaida mgogoro huwa ni mtu mmoja, wawili, ni mtu mmoja na mwingine, maana yake wawili, watatu na kuendelea. Kwa hiyo kwa misingi hiyo nimefika hapa sasa, na kwa sura hii niliyoiona hapa ninatoa maelekezo hapa hivi kwamba shughuli hii inayoendelea hapa kwenye shamba hili
kwa sasa isimame. Ni David Mruma. Nasubiri maelekezo kutoka kwa bosi wangu hapa, tutaendelea na kazi. Diwani hujakubaliana na alichosema? Tutapokea maelekezo yake sababu oda imetoka mahakamani. Lakini mzee Mona bana anasema kesi iko mahakamani na nyinyi mmeingilia eneo ambalo lina mgogoro. Kaleta stop order. Hapana. Wala simuelewi. Ananiambia mimi. Na unaendelea na kazi? Tutaendelea na kazi. Kazi yako kubwa hapo ulikuwa unafanya nini? Nachimba msingi, najenga fence. Kwa kifupi, angekuja akijitambulisha, kwanza ningemtambua. Simtambue ndani yeye. Anasema mnaweza mkakamatwa sasa hivi. Hamna shida. Na mimi niko kisheria. Anaweza kukufanya mboga huko anasema. Hamna shida, kuna mtu mmoja tena amesema anaweza kufanya mapumbu yangu ikaliwa na mbwa kabisa. Unaona bana?